Acha kuwa na hasira, acha hasira. Leo ni siku yako, kutoka Monday mpaka Saturday niko place. Na hiyo area mzee, kutoka Monday. Mzee yule anaona, ndio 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 anaona. Hola. Hapana. Si faith. Mimi ni comfort. You see faith too. Mzee leo tu, leo tu. Ni leo tu, hakuna siku ingine niko na wewe. Kesho siko na wewe. Kesho siko na wewe. Kutoka leo, kesho mpaka saa to, siko na wewe. Si fair. Si fair. Ati juu mekunywa. Si fair. Mimi nimetii, ukanibaya sweet na soda. Unaona kaa nimekunywa.